Bwana Yesu Kristo apewe sifa. Mtu wa Mungu unaendelea kunifuatilia. Wakati tunaendelea na vipindi vyetu vya kila siku, tulikuwa tunajifunza kuhusu nguvu ya ufufuo katika lugha ile ya Kiingereza, the power of resurrection. Lakini leo tumepata neno jipya ambalo Roho Mtakatifu amependa tushare pamoja. Leo nitaenda kuzungumza kuhusu swala zima la upendo. What's the meaning of love? Nini maana ya upendo? Biblia inasema katika waraka wa kwanza wa Korinto ile sura ya 13 mstari wa 13, basi sasa inadumu imani, tumaini, upendo. Haya matatu, katika haya lililo kuu ni upendo. Upendo ni nini? Labda unaweza ukajiuliza. Kwa nini watu tumeambiwa na Mungu tupende? Au kwa nini Mungu anatupenda? Kwa nini kuna nguvu katika upendo? Upendo siku zote ni indicator au ni ishara inayoonyesha kwamba jinsi gani wewe unaweza kuishi na mtu yoyote. Upendo hautakabali, upendo hauna chuki, upendo una uvumilivu. Kwa nini ninasema hivi? Neno la Mungu linasema katika waraka wa kwanza wa Yohana sura ya 4 mstari wa 4, aliye ndani yetu ni mkuu kuliko mfalme wa dunia hii. Yesu Kristo alikuja kwa ajili yangu na wewe. Sasa kuna kitu hapa lazima uelewe. Upendo upo baina ya mtu na mtu. Upendo upo baina ya mtu na vitu. Kuna watu katika ulimwengu tunaoishi wanapenda vitu kuliko hata yule muumba aliyowaumba. Na ndio maana katika amri 10 za Mungu inasema kwamba mpende Bwana Mungu wako kwa moyo wako wote na kwa akili zako zote. Kwa nini? Kwa sababu chanzo cha upendo wetu sisi unapatikana katika kumjua Mungu. Na chanzo cha upendo wetu sisi, misingi ya upendo wetu sisi ni kupitia Yesu Kristo. Ndio maana ukisoma Yohana sura ya 3 mstari wa 16, anasema kwa maana jinsi hii Mungu aliupenda ulimwengu hata akamtoa mwana wake wa pekee, naye ni Yesu Kristo. Kwa hiyo kuna siri kubwa sana katika swala zima la upendo. Upendo unaweza kukupelekea watu wengine wakakuumiza, na kinyume cha upendo ni chuki. Kwa hiyo lazima uelewe kwamba maisha tunayoishi, upendo ni sehemu ya maisha yetu, lakini chuki ni matokeo pia ya sehemu ya pili ya upendo. Kwa hiyo ninakuinsisti na ninakuomba sana, mtu wa Mungu unayetazama, endelea kupenda watu, haijalishi ni namna gani hao watu wanakufanyia. Wanaweza wakawa ni ndugu zako, wamekuharibia hatima yako. Inaweza ikawa ni watu wako wa karibu, inaweza ikawa ni mtu ambaye unamwamini. Haijalishi, kitu unachotakiwa samehe na penda. Nataka niombe pamoja na wewe katika muda huu mchache. Baba, katika jina la Yesu Kristo ninasema asante kwa yule anayenitazama. Mungu, ninamwombea mbegu ya upendo ikamee ndani yake. Baba, ninambariki na ninatamkia baraka juu ya maisha yake, juu ya kizazi chake na kila hatua ambayo anaifuata. Kwa mamlaka ya jina la Yesu Kristo ninapanda mbegu ya upendo katika moyo wake. Katika jina la Yesu Kristo ninaomba na kuamini. Amen. Be blessed.